ya kwamba atembee katika misingi ya aina gani. Na mtumishi wa Bwana amezungumza hapa ya kwamba Biblia inasema kwamba tutakuja cha itakuja cha mtumishi wa Bwana mwangosi, anatabiri anasema ya kwamba itakuwa siku zile itakuja cha, anasema siyo njaa ya kukosa chakula wala kukosa maji wala ya kukosa maji, anasema hapana, itakuwa ni njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Mungu aliye hai. Wakati ngoja nikukumbushe kidogo katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya sita, bali inasema ya kwamba ile sura ya tano na ya sita inazungumza habari za mtu mmoja anaitwa Nuhu. Nuhu alikuwa hapa duniani kabla ya Yesu, na kabla ya Yesu hapo Mungu alimpokea Nuhu akamwambia, wanadamu wanafanya mabaya, nataka niangamize dunia. Akamwambia, lakini wewe nataka nikuhifadhi, umepata neema. Nuhu ni kati ya watumishi waliopata neema. Mungu akamwambia jenga safina, wakati anajenga safina watu walikuwa wanacheka, watu walikuwa wanamdhihaki, watu walikuwa wanamuona kama hana maana, anachokifanya ni kama kama mchezo. Ndivyo ilivyo wanadamu hata sasa, kuna watu wamekuja hapa wanaposikia habari njema wanapeza ndani yao, hawajui ya kwamba kila kilichoandikwa kwenye Biblia lazima kitimie. Mambo yaliyoko mahali hapa lazima itafika wakati yatatimia, na Mungu hawezi angamiza ulimwengu asipowapa watu wake.